Seeing a country, community, or culture through an artist's eye is a unique experience. Here in Mwanza, Tanzania, Meja, a local artist, is allowing for foreigners to get to learn about Tanzanian culture, all while developing their artistic ability. Muda ambao nakuwa nafanya kipindi muda wa kipindi cha high season kwa sababu nakuwa nafanya kazi kwa wingi naweza kufanya biashara kukutana na watu tofauti kutoka mataifa mbalimbali napata changamoto mbili tatu kutoka kwao. Kwa ni muda ambao kwangu nakuwa na furaha sana. Tunahangaika sana kupata matili. Kuagiza matili nje ni expensive sana. Sasa inatuia ngumu sana kufanya kazi zenye ubora zaidi kulingana na vitu kama hivi. Ya mwisho ilikuwa inaelezea maisha ya Masai wanavyoishi polini. Ni kazi nyingi tunazitoa. Ya hasa kazi tuliyobezi nayo kubwa ni kazi ya ufundishaji wa picha za tamaduni zetu za Tanzania. Kama sasa hivi watu wengi wanafanya kazi za art lakini hawana ubunifu wanarudia vitu vile vile. Kwa hiyo tujaribu kubuni vitu vipi ambavyo vitaweza kuvutia watu katika kazi za sanaa. Alinivutia kwanza ni kuna mchoraji mkubwa hapa kwetu ambaye ni marehemu saizi alikuwa anaitwa Saidi Tingatinga. Na pia kuna wachoraji wa nje ya nchi yetu ambaye kuna Picasso, kuna Michelangelo, nilivutiwa sana kazi zao. Kikubwa kwa sababu kama mimi binafsi nilijifunza kazi za arti kwa kupitia watu kama mimi. So lengo na nia kama nitaweza kupata ufadhili nikafungua hata chuo cha arts kwa ajili ya kusaidia vijana wengine ambao wako mtaani wana shughuli za kufanya.